Laboso amefariki. Daktari Joyce Laboso amefariki akiwa na umri wa miaka 58. Amefariki katika hospitali ya Nairobi. Alikuwa anapokea matibabu ya saratani. Bila shaka Joyce Laboso atakumbuka kuwa ni mmoja kati ya wanawake watatu magavana ambao waweza kupata nafasi katika kipindi cha uchaguzi wa mwaka 2017. Joyce Cherono Laboso amehudumu katika nyadhifa mbalimbali kabla ya kuwa gavana. Alimshinda Isaac Ruto katika uchaguzi huu wa mwaka 2017. Na kukurejesha tu nyuma mtazamaji, ni kwamba Daktari Joyce Laboso kama alivyosema alichaguliwa kwa gavana wa pili wa kaunti ya Bomet, na takriban mwezi wa Mei ilisemekana kwamba hisi vizuri na kafunga safari kuelekea Afrika Kusini. Baada ya hapo akaelekea Uingereza hapo mjini London, kisha akakwenda India na sasa akarejea humu nchini ambapo alikuwa anapokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Tunaeleza kwamba hali yake haikuwa nzuri, na katika kipindi cha wiki mbili zilizopita alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, na hapo inasemekana kwamba hakuna watu ambao walikuwa wanamtembelea kama ni wale ambao wanafika hapo walikuwa naruhusiwa kufika. Inasemekana kwamba alikuwa anaugua saratani ya utumbo ambayo ni colon cancer, na baada ya hapo ikaendelea hadi ikaenea katika saratani ya sehemu ya uzazi, na baadaye mfupi tukaeleza kwamba muda mchache tu uliopita amepoteza maisha yake kutokana na saratani. Na Joyce Laboso aliingia katika ulingo wa siasa mwaka 2008 wakati dadake Laboso alifariki katika ajali ya ndege walipokuwa nasafiri kuelekea Marsabit, na hapo aliingia kupitia chama cha ODM. Kumbuka katika wakati huo Joyce Laboso alikuwa ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanang'ang'ania kiti hicho kwenye uchaguzi mdogo, na aliwashinda wagombea wengine 11 katika uchaguzi huo mwaka 2018, uchaguzi mdogo, na akaingia bungeni. Akiwa bungeni Joyce Cherono Laboso aliweza kuhudumu katika nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na nafasi ya naibu speaker katika bunge la kitaifa, nafasi ambayo bila shaka ilifungua mawanda ya kisiasa kwa mama huyo ambaye alikuwa ni gavana wa pili katika kaunti ya Bomet, na ni mmoja kati ya magavana watatu wanawake waliochaguliwa kwa mara ya kwanza katika uchaguzi wa mwaka wa 2017. Mtazamaji, ndio habari ambazo zinatufikia hivi punde kutoka hospitali ya Nairobi kwamba gavana wa Bomet Joyce Cherono Laboso ameaga dunia. Na muda mfupi kuanzia sasa tuelekea katika hospitali ya Nairobi ambapo tunaelezwa kwamba naibu wa rais William Ruto anaelekea hapo hospitalini bila shaka kutoa taarifa kuhusu aliyojiri siku ya leo kuhusu habari hiyo ya kufariki kwa Daktari Joyce Laboso ambaye ni gavana wa kaunti ya Bomet, alikuwa anaugua saratani. Mtazamaji, tukukumbusha, utakumbuka kuna wakati mmoja kabla uchaguzi wa mwaka 2017 nilipata fursa ya kuweza kumhoji, na bila shaka ni taarifa hii kama mwanahabari pia imenivunja moyo. Manake ni mtu unaweza sema alikuwa mwenye mnyenyekevu, alikuwa na utu. Nilifanya hoja naye katika hoteli ya Serena. Tulipofika hapo kwa muda wa dakika 30 nisubiri ili niwe tayari, kuonyeshana kwamba yeye ni mama ambaye alikuwa anaheshimu kazi ya watu wengine. Na nilipozungumza naye alisema kwamba safari yake haikuwa rahisi. Alianza kama mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton. Alikuwa anafundisha katika idara ya lugha, language and linguistics. Na anasema wakati ambapo aliambiwa kwamba sasa wewe ndio utaweza kumrithi dadako ambaye alifariki katika ajali ya ndege Laboso, alisema kwamba hakuwa tayari. Lakini wakati ule kiongozi wa ODM Raila Odinga alizungumza naye na kumwambia tutakushika mkono, tutaungana nawe na tutafanya kazi pamoja na wewe. Na alipofika mwaka 2017 akakihama chama cha ODM na kuingia chama cha Jubilee, na Raila akasema tuko sawa, hamna shida. Lakini kama mwanamke alisema kwamba haikuwa rahisi kuwa katika ulingo wa siasa, hasa kama gavana. Kuna wakati ungefika mahali watu wanakutusi, na utakumbuka kwamba Joyce Laboso hakuwa ameolewa na mtu kutoka jamii ya Kalenjin. Mumewe alikuwa kutoka jamii ya Luo ambaye ni Obonyo, na ilikuwa inasemekana kwamba wewe kwa nini umekwenda katika jamii nyingine? Hivyo ni mambo ya bila shaka changamoto ambazo alipitia, na Joyce alibarikiwa na watoto watatu, watoto wa kiume. Bila shaka mimi nilifanya mazungumzo naye katika kipindi cha mwaka uliopita, na katika mazungumzo yetu naye alitualika nyumbani kwake pamoja na Brenda Wanga mwenzangu, na tutakuwa tunakuletea taarifa hiyo baadaye kidogo mtazamaji. Lakini ukizungumza naye wakati huu alikuwa anaonyesha mapenzi ya dhati, alikuwa anaonyesha msukumo, alitaka kuona watu wa Bomet wakiwa na maisha mazuri zaidi. Hasa alikuwa na mawazo mazuri sana kwa upande wa kilimo, na alitaka wakazi wa Bomet wajitume zaidi katika kilimo kuhakikisha kwamba wanabadilisha maisha yao. Mpenzi mtazamaji, tunakuletea habari za hivi punde kabisa. Gavana wa Bomet Joyce Cherono Laboso amefariki dunia katika hospitali ya Nairobi akiwa na umri wa miaka 50.
28 baada ya kuugua kwa kipindi kirefu na kutibiwa katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya taifa hili. Na kukuarifu tu mengi zaidi kuhusu Daktari Joyce Laboso, alizaliwa tarehe 25 mwezi Novemba mwaka 1960, hivyo basi alikuwa na miaka 58, na kama nilivyosema hapo awali alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton katika kitengo cha lugha, na alikuwa anafundisha hapo, na pia alikuwa anafundisha somo la Ufaransa, na hata nilipopata fursa ya kuzungumza naye alikuwa na weledi sana katika lugha hiyo ya Ufaransa. Na baada ya hapo inasemekana aliweza kuolewa ama aliolewa na Edwin Abonyo ambaye alikuwa meneja katika kampuni ya Finlays, na hapo walizaliwa na watoto 3. Tuende moja kwa moja katika hospitali ya Nairobi ambapo mwandishi wetu Kennedy Mureithi haraka tayari ameshafika hapo. Kennedy, hali ikoje? Tunaarifiwa kwamba naibu rais anaelekea katika eneo hilo. Je, amefika? Na ukiangalia tu kiujumla nyuso ziko vipi katika hospitali hiyo? Na kama ulivyosema tu, ni masikitiko katika hospitali hii ya Nairobi ambapo kwa sasa hivi tumeshawaona watu wawili wakiingia katika eneo hili. Mmoja wao ni aliyekuwa spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi, na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Isiolo ambaye ni Rehema Jaldesa, na wote wameingia muda mchache tu uliopita, na kuna magari mengine makubwa ambayo tunayaona yakipata kufika katika eneo hili. Mimi mwenyewe nimeweza kuingia katika eneo hili ama katika hospitali hii ya Nairobi Hospital, kwani hapa kama mpiga picha wangu anavyoonyesha ni kwamba hapo hii ndio mlango ya kuingia katika eneo hili la Nairobi Hospital, na kwa sasa hivi wameingia katika eneo la North Wing ambapo amekuwa amelazwa kwa muda ambao hatuwezi kusema sisi wenyewe, bali tunajua tu ni kwamba amekuwa katika hospitali hii kwa muda, na taarifa hiyo ya kifo chake imethibitishwa na baadhi ya watu ambao wameingia katika eneo hilo na wamepata kutuzungumzia, na wanasema kwamba ndio yamefika. Mwingine ambaye tunamuona sasa hivi ni mbunge wa kutoka Marakwet na kiongozi wa wengi katika bunge la Seneti Kipchumba Murkomen, ambao tunaona wanafika katika eneo hili. Kama mpiga picha wangu tu anaweza tembea na mimi kwa sasa hivi ili tupate kuonyesha picha kamili kama ilivyo, ni kwamba kuna wao wabunge wawili kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet akiwemo Senator Kipchumba Murkomen na Kagongo Boena ambao wameingia katika eneo hili, labda tu wakijaribu kusubiri kuona iwapo naibu wa Rais William Ruto atafika katika eneo hili. Kama tunavyodokezewa ni kwamba huenda akafika ili kutoa taarifa rasmi, lakini kwa sasa hivi ni kwamba tumeona baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo na baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wandani wake wakifika katika eneo hili, na tunataka tu tujue taarifa kamili ni ipi. Lakini mimi mwenyewe Jen na Salim nimeweza kuingia na nimeweza kufika katika eneo hilo la North Wing ambapo tunaarifiwa kuwa ni kama alikuwa amelazwa katika eneo hilo na mambo yamekuwa kama yalivyo. Wanajaribu tu kupata na nyuso hizo za watu ambao wanatoka katika eneo hilo. Wamefedheheka. Kuna masikitiko makubwa sana kuwa wamempoteza gavana wa Bomet ambaye ni gavana wa pili, alikuwa na saratani ya utumbo, taarifa ambayo tu tumeweza kuipata muda mchache iliyopita. Anakuwa kiongozi wa pili ndani ya wiki moja kupoteza maisha kutokana na ugonjwa huu wa saratani ambao tangu jadi kuna watu ambao wamekuwa wakisema hata bunge lenyewe limetaka likuwe janga la kitaifa. Ni swala ambalo tu sisi kama Wakenya wengi wameweza kuzungumzia. Watu wametaka Rais Uhuru Kenyatta alitangaze liwe janga la kitaifa, na ni swala ambalo pia bado hadi sasa hakujapatikana tiba. Na kama tu taarifa zinazojiri ni kwamba tunasubiri tuone nani wale wengine ambao wanafika katika eneo hili, lakini kwa sasa hivi ni kuwa tumeona baadhi ya viongozi kutoka mrengo wa Jubilee na pia baadhi ya marafiki wake wameweza kufika katika eneo hili, na kwamba pia tunaarifiwa tu kuna wengine iwapo viongozi watafika wataweza kupitia katika mlango mwingine. Lakini kwa sasa hivi wale watu ambao wanafika katika eneo hilo na haswa wadi hiyo ya North Wing wanaweza, si kila mtu anapata kukubaliwa kuingia pale. Hata baadhi ya watu ambao wameingia ni viongozi tu, lakini wale ambao huwa wanashughulika na kwa kila siku hawajaweza kuruhusiwa kuingia katika eneo hilo. Kuna mmoja tu ambaye ameingia pale na ameniambia Yesu ameweza kudhibitisha kwamba kifo hiki kipo na kuna taarifa tu ambazo zinaingia. Katika eneo hili lingine pia tunaona seneta wa Kericho ambaye ni Aaron Cheriot pia anafika, na iwapo wengi wamefika basi huenda ndio thibitisho kamili kuwa swala hili basi limeweza kutendeka na hakuna mengine. Sijui kama utatuzungumzia tu, tuambie kwa nini umefika katika eneo hili. Not yet. Naam, tunaweza kufukuzwa katika eneo hili ili tupate
anaweza mpiga picha yangu hapo hivyo, wanajaribu kutufukuza katika eneo hili kwa nguvu, na wanajaribu tu kuhakikisha kwamba watu ambao wanafika katika eneo hili wanapata kupatiwa ruhusa. Na kuna hawa watu ambao wanafika hapa ambao ni walinzi wa hospitali hii ambao wanajaribu kutukataza kupiga picha katika eneo hili. Wanajaribu kutukataza kupiga picha katika eneo hili, na sisi wenyewe tu tunaondoka. Wanajaribu tu kutukataza kupiga picha katika eneo hili la Nairobi Hospital, lakini ni taarifa tu ambazo tunazipata kwa sasa hivi, na taarifa tutaweza kukupa pindi zinapochipuka, kwani tayari tukipata kuarifiwa kuwa naibu wa rais atafika katika eneo hili tutaweza kuonyesha. Shoot them. Naam, kwa hivyo kwa sasa hivi kwa muda uliopo nitakurudisha kwa Jen na Salim ambao wako studio ili wapate kukupa taarifa zaidi, lakini iwapo tutapata zingine tutaweza kukuonyesha. Na mtazamaji, basi ndivyo hali ilivyo katika hospitali ya Nairobi. Huyu ni mwanahabari wetu Kennedy Muriithi akiwa pale akiripoti kuhusu kifo cha gavana wa Bomet Daktari Joyce Cherono Laboso. Amefariki muda mfupi tu uliopita, na kama tulivyosema hapo awali alikuwa anaugua saratani ya utumbo. Alikuwa amesafiri hadi Afrika Kusini akielekea London nchini Uingereza, kisha kenda India, lakini wiki mbili zilizopita alirejea humu nchini, na baada ya kuwa nyumbani akarejeshwa tena hospitali ya Nairobi, na hapo alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, na inasemekana muda wa wiki mbili zilizopita hakuna mgonjwa ambaye aliruhusiwa, ila tu wiki iliyopita tunaambiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kumtembelea. Na kama ulivyoona hapo katika picha ya awali ni kwamba viongozi mbalimbali wameanza kumiminika katika hospitali hiyo ya Nairobi, na tunaelezwa muda mfupi tu kuanzia sasa ama kutoka sasa naibu wa rais William Ruto ataweza kufika hapo. Utakufahamu kwamba huyu ni kiongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa ambapo naibu wa rais anatoka bila shaka mtazamaji. Na vile vile alipokuwa katika pilika zake za matibabu, Gavana Laboso alipata kupata matibabu katika mataifa mbalimbali kama alivyotanguliza mwenzangu Jen Ngwere, na akiwa katika hospitali ya India viongozi mbalimbali waliweza kupata nafasi ya kumtembelea pale, wakiwemo pamoja na Jaji Mkuu David Maraga pamoja na maseneta na viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Bomet, ikiwa ni pamoja na vile vile deputy governor na naibu gavana wa kaunti hiyo ya Bomet Hilary Barchok. Na katika kipindi chote ambacho Gavana Laboso alipokuwa nje kwa ajili ya matibabu zaidi ya siku 40, Barchok alikuwa akiendesha shughuli katika kaunti hiyo ya Bomet, huku wito ukitolewa kwa viongozi mbalimbali wa bunge la kaunti na vile vile viongozi wa kitaifa kutoka kaunti hiyo ya Bomet kumuombea. Na hii leo bila shaka katika muda mfupi uliopita tumepata taarifa kuwa Gavana Joyce Laboso amefariki dunia. Na katika taarifa hapa ama katika mitandao ya kijamii wengi wanatuma ujumbe. Kuna mmoja hapa amenitumia ujumbe ambaye anafahamika kama Kate, anasema this is absolutely scary and heartbreaking. Utafahamu kwamba siku ya Ijumaa mbunge wa Kibra Ken Okoth alifariki kutokana na saratani, na sasa tunaona pia Gavana Joyce Laboso akipoteza maisha yake kutokana na saratani. Na sasa wengi wamekuwa wakisema kwamba Rais Uhuru Kenyatta anapaswa kulitangaza kuwa janga la kitaifa, na tuangalie sekta ya afya. Ni vipi tutaweza kukabiliana na ugonjwa huu wa saratani, kama ulivyosikia Ken Okoth akisema, ama alikuwa afisa mkuu mtendaji wa Safaricom Bob Collymore pamoja na Joyce Laboso. Inasema kwamba inafika wakati inagunduliwa kama imefika katika awamu ya 4 ama ukipenda ile stage 4, na wakati huo unakuwa umechelewa. Na sasa wanasema kwamba serikali inapaswa kuweka mikakati kuhakikisha kwamba Wakenya kwa jumla mwanzo inakuwa ni ya gharama ya chini. Maana kama ulivyoona mara kwanza Joyce Laboso alipofika Uingereza, wengi walikuwa wanauliza ndio yeye ni gavana amepata fursa ya kwenda Uingereza, lakini je, kwa mamilioni ya Wakenya ambao hawezi kufika Uingereza itakuwa vipi? Je, sekta ya afya gharama itakuwa ya chini? Je, kuweza kutambuliwa? Hilo ni jambo wengi wanasema kwamba rais anapaswa kulipa kipaumbele, kwamba watu watakuwa nafika kwa ukaguzi ama uchunguzi ili kuweza kubainisha kama una saratani na iweze kutambulika katika awamu ya mwanzo na inakuwa ni rais. Na wengi wamesema kwamba pana haja pia kwa serikali kuhakikisha kwamba inatoa elimu jamii kwa Wakenya, na ili kuhamasisha Wakenya wengi kwenda katika kupitia vile vipimo, kwa sababu wakati mwingi unakuta kama ulivyosema inagunduliwa katika stage 4 ambayo inakuwa kidogo ni ngumu kupata kuweza kutibiwa. Kwa hiyo kumetolewa wito na mashirika mbalimbali kuhusiana na
na swala la wao kuwa na mazoea ya kwenda kupima mapema. Manake wataalamu wanasema kwamba iwapo itagunduliwa mapema katika kile kiwango cha awali, inakuwa ni rahisi kukabiliana na tatizo kama hilo. Na viongozi tayari wameanza kutuma risali za rambarambi katika mtandao wa Twitter. Raila Odinga, ndasoma kwa lugha ya Kimombo, anasema Laboso's death is a blow to our system of devolved government. She was a dedicated public servant, and when I recently visited her in hospital in London, I was encouraged that she was on path to full recovery. My prayers are with her family and the people of Bomet. Rest in peace. Bila shaka mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, tunakuletea habari za hivi punde kabisa, habari za kifo cha gavana wa Bomet Joyce Laboso, kifo ambacho kimetokea muda mfupi uliopita katika hospitali ya Nairobi hapa jijini Nairobi Hospital. Na bila shaka wakati wote kutoka sasa tunatarajia taarifa kutoka kwa naibu rais ambaye tunaarifiwa yuko njiani kuelekea hospitalini hapo. Lakini pamoja na hayo, tayari viongozi mbalimbali kutoka eneo la Bonde la Ufa wameanza kumiminika katika hospitali hiyo ya Nairobi kwa ajili ya kuungana na jamaa na marafiki na kuwalewaza katika kipindi hiki kigumu cha msiba. Joyce Laboso amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 58, na hii ni baada ya kutafuta matibabu katika mataifa mbalimbali. Alikuwa akiugua saratani ya utumbo. Na kuendeleza tu, utakumbuka kwamba Joyce pia katika bunge la kitaifa wakati alikuwa ni mbunge wa Sotik, na baada ya kuingia katika siasa mwaka 2008 kufuatia kifo cha dadake Laboso, aliweza kuingia pale na akakuwa mmoja wa viongozi katika bunge la kitaifa. Alikuwa naibu spika wa bunge la kitaifa, na utakumbuka wakati mmoja wakati kulikuwa kumeshika pale, kulikuwa na mjadala moto sana ambapo alikuwa anaongoza, na hapo kulikuwa na wakati kulikuwa na ile upande wa vuta ni kuvute, na alikuwa pale mbele ya spika ya bunge, na hapo wengi utakumbuka ile picha ambapo alimwagilia maji na Gladys Wanga. Na anasema wakati nilipozungumza naye katika mahojiano, anasema hayo ni mambo ambayo ulipitia kama kiongozi na hayakumbabaisha. Aliamini kwamba chochote ambacho unapitia kama kiongozi ni jambo ambalo linakunoa zaidi, linakupa busara zaidi, linakupa maarifa zaidi. Kwa hiyo Joyce Laboso, hata katika mazungumzo yangu naye katika mahojiano ambayo tulifanya kama miezi 6 iliyopita, anaelezea kwamba azma ya wanawake kupata nafasi za uongozi nchini lazima iendelee. Akawataka wanawake kujituma zaidi, kujiweka mbele zaidi na kutafuta nafasi katika safu ya uongozi humu nchini. Njia moja pekee ya kuhakikisha kwamba wanawake vile vile wanapata sauti. Joyce Laboso alikuwa ni mpiganiaji mkubwa wa haki za wanawake katika nafasi za uongozi ndani na nje ya serikali, na kifo chake bila shaka kitatoa pigo kwa harakati za kuzidi kuwahamasisha wanawake katika kujitupa zaidi katika kinyang'anyiro au vinyang'anyiro vya kuwania nafasi za uongozi. Na bila shaka kama unazungumza kuhusu wanawake, jina lake litasalia katika kumbukumbu ya wengi na katika historia, maana yake amekuwa miongoni mwa wanawake ambao walichaguliwa kuwa magavana. Tuko naye ule wa Kitui Charity Ngilu pamoja na wa Kirinyaga ambaye ni Anne Waiguru, na Joyce Laboso alikuwa hapo. Na kama ulikuwa unasikiza Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba yeye anaunga sana wanawake kuchaguliwa, na wengi alipokuwa anajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana Bomet, wengi walikuwa namuuliza utamweza kweli Isaac Ruto? Manake Isaac Ruto wakati huo alikuwa ameshikilia, na nakumbuka alikuwa anafanya hivi akisema ndio ishara ya chama chake, na alikuwa kigogo wa kisiasa, na wengi wanamuuliza kama utamweza, akasema ndio nitajaribu kile niwezalo, na watu wa Bomet ndio watakaoamua nani atakuwa gavana. Kumbuka kinyang'anyiro hicho kilikuwa na uzito wa kipekee kwa sababu Isaac Ruto kwa upande wake na alikuwa ndio mwenyekiti wa kwanza wa baraza la magavana, na alikuwa na nafasi nzito sana. Kwa hiyo bila shaka kumshinda gavana. Na mtazamaji, basi unavyoona kwenye runinga yako picha za moja kwa moja kutoka hospitali ya Nairobi, huyo ni gavana Anne Waiguru Naisula Lesuda pamoja na aliyekuwa mwakilishi mwanamke na ambaye ni katibu hapa katika wizara ya serikali Rachel Shebesh. Wamefika katika hospitali ya Nairobi. Biwi la simanzi bila shaka limetanda katika eneo hilo. Unajua si jambo rahisi kupokea taarifa za tanzia. Kwa mfano kama sisi ambayo tulitangamana naye, kama mimi nilivyomhoji mwenyewe, naweza sema hata kama mimi ni mwanahabari nimehuzunika sana. Maana huyu ni mtu ambaye ulikati naye ukazungumza kwa zaidi ya saa 10. Hivyo basi, na hata baada ya kufanya mahojiano naye unapata fursa ya kuzungumza naye wakati unampigia simu, mnazungumza kupitia ujumbe mfupi. Hivyo basi mtu anajawa na huzuni. Bila shaka ni mmoja kati ya viongozi ambao walisikiza sana maoni na ushauri. Mtazamaji, hizo ni picha za moja kwa moja zinazokujia kutoka hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital, viongozi mbalimbali wakiingia kwa ajili ya kumomboleza gavana Joyce Laboso ambaye amefariki muda mfupi katika hospitali hiyo. Tunawaona viongozi wanawake, Anne Waiguru amefika, vile vile Naisula Lesuda, vile vile
Rachel Shebesh, Cecily Mbarire, wote hawa wanaingia wakiwa wamejawa na majonzi na huzuni kubwa kufuatia kifo cha mmoja wa viongozi ambao walitoa mwelekeo na walitoa mwongozo na taa ya uongozi kwa wanawake, Joyce Laboso. Utakumbuka tu muda mfupi baada ya Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara Raila Odinga kushikana Machi, ilikuwa ni ile handshake, na wanawake hao wakaja pamoja katika lile kundi ambalo linafahamika kama Embrace. Nilikuwa ni wanawake ambao wanatembelea maeneo mbalimbali ili kueneza ujumbe wa amani, na Joyce Laboso alikuwa miongoni mwa wanawake hao, na kundi hilo liko na Rachel Shebesh, Anne Waiguru na Esula Lesuda, umemwona hapo Cecily Mbarire. Hivyo basi, na kama wanawake kama unavyotambua kwamba safari hii haijakuwa ni rahisi sana, wanawake wanapitia changamoto nyingi, na hivyo basi hao kuwa viongozi wanawake wanakuwa na ile undugu. Inakuwa tena si kwamba ati huyu ni kiongozi mwenzangu, anakuwa ni kama dada. Maana ile changamoto ambayo unapitia wakati mwingine unaweza mpigia simu na ukamuuliza hapo ulifanyaje ukafanyaje. Na wengi wanasema kwamba walipomwangalia Joyce Laboso akijitosa katika ulingo wa siasa na kupigania ugavana, walisema kwamba ametoa mfano ambao wao watafuata, na walikuwa wanashikana kila wakati na kukutana. Hivyo basi ndipo unavyoona picha hizo kutoka hospitali ya Nairobi. Ni biwi la Simbazi, majonzi sana, maana kupoteza mtu sio jambo rahisi. Na kama ilivyosema wengi, habari hizi zimewapata kwa ghafla na mshtuko, maana ni mwezi Mei tu mwaka huu. Niposa tulisikia kwamba gavana Joyce Laboso haisi vizuri, na katika mitandao ya jamii tukaona picha kwamba kinara wa NASA Raila Odinga alimtembelea hospitalini, kama ulivyosema David Maraga, wote walikuwa hapo wakimtembelea. Na pia tuliweza kumuona balozi wa Uingereza wa Kenya ambaye Manoe Sipi alifika hospitali, anasema kwamba tumepata fursa ya kuzungumza, na katika ujumbe pia wa Raila unasikia alipata fursa ya kuzungumza na Joyce Laboso, na alitumai kwamba ataweza kuibuka na kupona kutokana na ugonjwa huo wa saratani, lakini kama ilivyo mpango wa Mungu haupanguliwi na hautolewi makosa. Mpenzi mtazamaji, tunakupa vile vile nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa rambirambi zako kwenye NTV kufuatia kifo cha gavana wa Bomet Joyce Laboso. Zungumza nasi kwenye Twitter @salimswale001, @JaneGwiri, @NTV Kenya, na tunaweza kusoma jumbe zako moja kwa moja. Tunakujia moja kwa moja na habari hizi za hivi punde kabisa kufuatia kifo cha gavana Bomet Joyce Laboso ambaye amefariki katika hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital muda mfupi uliopita, na hii ni baada ya kuugua kwa muda mrefu. Amekuwa akitafuta matibabu kuanzia mwezi Mei katika hospitali mbalimbali katika mataifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uingereza na India, na baadaye akarudi hapa nchini, na amekuwa akilazwa katika hospitali ya Nairobi Hospital kwa muda wa wiki mbili, ambapo tunaarifiwa alikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. Ilifika muda ambapo madaktari walishauri kwamba watu wanaoingia kwa ajili ya kuja kumtazama ipungue, na tunaambiwa watu wachache kabisa walikuwa wanaruhusiwa kuingia katika chumba hicho kwa ajili ya kumpa pole. Na baadaye pia tunaarifiwa kwamba Rais Uhuru Kenyatta alipata nafasi ya kwenda kumtembelea, na pamoja na hayo yote Joyce Laboso amefariki alasiri hii hapa Nairobi. Katika mtandao wa Twitter, Babu Ali anasema hili ni pigo la tatu kwa taifa kupoteza viongozi kufuatia maradhi ya saratani. Gharama ya kutibu saratani ipunguze ili kukinga kuangamia, la pema Laboso. Opio David anasema ni jambo la kusikitisha kupata taarifa hizi, hasa tukizingatia ni hivi majuzi tulisema pole kwa Ken Okoth. Tunatumai kwamba janga hili la saratani litaweza kushughulikiwa na serikali. Na kuna mwingine hapa anajiita Vicky, anasema mimi kama mwanadada ambaye nilikuwa namtazama Joyce Laboso kama mama, nasikitika sana, manake alitoa mfano mwema kwa kina dada kwamba lote linawezekana ama yoyote inawezekana. Omar Mshore kutoka Kilifi anasema bila shaka tuna wasiwasi wale ambao tunawauguza wagonjwa wa saratani. Hii si dalili nzuri kwa sisi. Tunaomba serikali ifanye jambo ili kuwe na nafasi au tuwe na uwezo wa kuweza kuwauguza wagonjwa wetu, tuwe na matumaini ya kuweza kuwauguza wagonjwa wetu. Vile vile huyu kuna Juma Hamis kutoka Kisumu anasema inasikitisha sana kuona kwamba hata viongozi wakubwa wenye haiba ya juu wanapoteza maisha kutokana na saratani. Hii inatoa au inaweka alama ya kiulizi kwa mfumo wetu wa afya kama taifa. Mengi yanapaswa kufanywa ili kuhakikisha kwamba Wakenya wanapata gharama ya nafuu ya matibabu ya saratani. Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, tunazungumza kuhusiana na habari za hivi punde kabisa za kufariki dunia gavana wa Bomet Joyce Cherono Laboso ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 58. Wakenya wanasemaje kwenye mtandao huko?
Na shukran sana mwenzangu hapo Salim. Bila shaka Wakenya wanazidi kuomboleza kifo cha Joyce Laboso ambaye ni gavana wa kaunti ya Bomet. Kuna Joan Chepkemoi anasema cancer aki. This is so unfair. Na kuna mwingine Mwadhika Joshua anasema what a sad Monday God. We've lost another leader, intelligent and a very inspiring kind of a leader. It is shocking. My prayers to the family, relatives, friends of Joyce Laboso, people of Bomet and Kenyans at large. Kuna James Baruga anasema Kenya tumempoteza kiongozi shupavu, pigo kubwa kwa Kenya. Tutashinda hii vita ya saratani. Na kuna mwingine hapa anasema, nilikuwa nimesoma Joan Chepkemoi anasema cancer aki, this is so unfair. Philip Atela anasema dear Lord please come through for our country. Rest in peace Dr. Laboso. Roger anasema very saddening. Uratago Mwiruti anasema how many more people out there carried us out as statistics. I think the government need to bring cancer treatment to Kenya, not India, USA. Liz Brandy anasema so sad and shocking news. God come rescue our nation. Hivyo basi kama unavyoona hapo Salim wengi wanatuma risala za rambirambi kwa kumpoteza gavana huyo ambaye ni gavana wa Bomet Joyce Cherono Laboso kufuatia kifo cha saratani ama kufuatia maradhi ya saratani. Na kama unavyoona hapo wengi wanaozungumza wanauliza maswali kuhusu afya humu nchini, gharama wa afya humu nchini, na bila shaka wengine zaidi ambao wanaendelea kutuma rambirambi zao. Matu kama wanasema oh my God, this is shocking cancer. Mwingine anasema rest in peace Governor Laboso, rest with the angels. Huyu ni Sele. Isaac Kadudi anasema rest in peace Governor Laboso, na huyu mwingine Gordon Award hapa katika Twitter anasema may Joyce Laboso rest in peace. Alex Aleki anasema it's impossible, kwa nini tunakwenda katika route kama hii. Na huyo mwisho kabisa Manuel Marigi anasema easy rest well Governor Laboso. Na pia tunaona katika kaunti ya Nairobi Governor Mike Sonko pia ametuma ujumbe wake ama risala za rambirambi, anasema kwamba amehuzunishwa na bado yuko kwa mshangao kufuatia kifo cha Governor Joyce Laboso ambaye ni gavana wa Bomet. Anasema Joyce alikuwa nguzo muhimu katika baraza la magavana, na pia anasema hapo awali katika bunge la kitaifa alikuwa naibu spika. Hivyo basi tumepoteza mwanamke shupavu na ambaye alikuwa anapigania usawa. Na anasema kama as a nation we have been struck hard and we cannot take it anymore. Anasema I will champion for cancer to be declared a national disaster. Anasema dadangu ambaye alikuwa anafanya kazi na wewe Governor Joyce Laboso, Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema peponi, na pole sana kwa watu wa Kenya na hasa watu wa kaunti ya Bomet. Na tu kuzungumza tu Salim, utakumbuka miaka ya hapo awali wakati ugonjwa wa ukimwi uliweza kuibuka, wengi walizungumza na kusema kwamba linapaswa kutangazwa janga la kitaifa. Na ndilo wito ambalo linatolewa sasa kwa Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa janga la kitaifa. Na hilo likifanyika ni kumaanisha kwamba sasa dunia nzima itajua kwamba hapa kuna shida, kuna matatizo. Na hivyo basi utaweza kupata hata ni wadau kama ni wafadhili sasa wataanza kuwekeza sana kukabiliana na ugonjwa huu wa saratani. Maana kama ukizungumza na wataalamu wanasema changamoto kubwa ambayo tunapitia ni kutambulika kuchelewa. Na wengi wanauliza mazungumzo haya yanapaswa kuanza, na sisi wenyewe tumefanya kama ni mahojiano, tumezungumza na wadau, lakini wengi wanauliza wangapi wanajitokeza kwenda kuchunguzwa. Na hata kama ukitaka kwenda kuchunguzwa, je, gharama yake utaiweza? Na wengi wanazungumzia hilo, wanasema kwamba pengine hakuna elimu ya kutosha kwa jamii kuweza kuelezewa hatari ya maradhi ya saratani na nini kifanyike ili kujiweka salama, pengine kwenda katika zile checks za mara kwa mara na kuhakikisha kwamba unapata taarifa ambazo zinahusiana na hilo. Tunakupeleka vile vile, hizo ni picha za moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutoka hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital, na vile vile katika hapo tutakuonyesha Salim, nafikiri ni hifadhi ya chumba cha maiti cha Lee Funeral. Na kama unajua ni kwamba alikuwa kama elazwa katika hospitali ya Nairobi inapakana na Lee Funeral. Hivyo basi mwili wake utahifadhiwa hapo, na hadi kufikia sasa bado tunamsubiri naibu wa Rais William Ruto
kufika katika hospitali ya Nairobi na kuzungumza na taifa na kusema kama kweli kama tulivyosema ndio amefariki, lakini tu kutoa rambirambi zake na taarifa rasmi kwa taifa kwamba tumempoteza gavana wa Bomet Joyce Laboso. Na kama tuliona awali katika runinga yetu, viongozi mbalimbali ikiwemo seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen alikuwa amefika hapo. Tumeweza kumwona Aaron Cheriot pia amefika, Rachel Shebesh na Isula Lesuda. Viongozi mbalimbali bila shaka mtazamaji, na tuko katika hospitali hiyo ya Nairobi. Bila shaka baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na mwandishi wetu Kennedy Muridhi kutuchorea taswira kamili, lakini kama unavyoona hizo ni picha za moja kwa moja kutoka lango kuu la hifadhi ya maiti ya Lee pembezoni mwa hospitali ya Nairobi ambako Joyce Cherono Laboso ameaga dunia muda mfupi uliopita. Wakenya wanaendelea kutoa risala zao za rambirambi kupitia majukwaa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Jen, naona bado risala za rambirambi zinaendelea kumiminika. Wakenya wanaeleza kughadhabishwa kwao na kushtushwa kwao na yanayojiri. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, vile vile tunaarifiwa kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amefika katika hospitali hiyo ya Nairobi kwa ajili ya kuungana na ndugu jamaa na marafiki pamoja na viongozi mbalimbali wanaendelea kumiminika hapo kwa ajili ya kutoa rambirambi zao kufuatia kifo cha Joyce Cherono Laboso. Jen. Na hapa katika mtandao wa Twitter, Esther Pasaris anasema rest in peace. Na kuna mwingine hapa Christian Dera anasema this is going to be a very tough month for Kenya, from Bob Kolimo to Joe Kadenge to Ken Okoth to Joyce Laboso. This is emotionally draining. I pray for my country. Moses Njeri anasema ni jambo la kusikitisha sana. I'm telling you. Kegan Koech anasema we have a problem. No Kenyan is safe. We have no excuse for the high number of medical tourists constantly traveling to India. Anasema kwamba we've lost 3 prominent persons to cancer inside 1 month, 2 of whom passed on at Nairobi Hospital at a time when Kenya should be having East Africa's biggest cancer hospital. Na Kambua hapa nasema Joyce Laboso, may she rest well, peace and comfort to her family and friends. It is sad but we all know. Mwingine akasema James Baruga, it is sad but we all know where to seek our answers. Na nishamsoma. Na Maseme Machuka anasema Kenya imepoteza kiongozi shupavu. Anasema interviewed her when she had just joined parliament in 2008. Know your MP segment full of inspiration. Hata wanahabari Salim wanamkumbuka, kama tulivyosema sisi pia tulipata fursa ya kuzungumza naye. Hivyo basi ukiweza kutangamana na mtu unahuzunika. Maana huyu ni mtu ambaye ulikaa chini naye na akakuelezea mambo kadha wa kadha na unaona tu utu wake. James Baruga anasema Kenya tumepoteza kiongozi shupavu, pigo kubwa kwa Kenya, tutashinda hii vita ya saratani. Gavana wa Taita Taveta Granton Samoja anasema I've received with shock the news of the passing on of Bomet Governor Joyce Laboso. The people of Bomet County have lost a great leader. The country is mourning a visionary leader. My heartful condolences to the family and friends. Taarifa za hivi punde vile vile zinatuarifu kwamba tayari mwili wake umeshapelekwa katika hifadhi hiyo ya maiti ya Lee, na kama ilivyo kwa sasa tayari seneta wa Elgeyo Marakwet ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la Senate Kipchumba Murkomen yuko pale. Vile vile tunaarifiwa kwamba naye kinara wa upinzani Raila Odinga ameshafika pale katika eneo hilo, na tunasubiri vile vile naibu rais kufika katika eneo hilo na kutoa taarifa rasmi kama mmoja wa viongozi wakuu wa eneo la Bonde la Ufa anakotoka Governor Joyce Laboso. Na kukupa tu usia wake ni kwamba Daktari Joyce Cherono Laboso alizaliwa tarehe 25 mwezi Novemba mwaka 1960, na kama tulivyosema alijitosa katika ulingo wa siasa baada ya kufariki kwa dadake mdogo ambaye ni Lona Laboso kufuatia ajali ya ndege ambayo ilitokea wakielekea huko Marsabit, na hapo akachaguliwa kupitia tiketi ama chama cha ODM kwa mbunge wa Sotik alipomhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton, na hapo alikuwa anafundisha somo la lugha hasa Uingereza na Ufaransa. Na kufuatia kifo chake, baada ya hapo akajitosa katika kinyang'anyiro cha ugavana mwaka 2017 na akaweza kumpiku ambaye ni mpinzani wake ama alikuwa mpinzani wake wakati huo, Isaac Ruto, na kuwa gavana wa Bomet. Na Joyce Laboso
ni mama ambaye ameolewa na Edwin Abonyo na amebarikiwa kuwa na watoto watatu, wote watoto wa kiume. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, ni habari za hivi punde kabisa, habari za kufariki dunia kwa gavana wa kaunti ya Bomet Joyce Laboso, ambaye amefariki alasiri hii katika hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital. Amefariki akiwa na umri wa miaka 88, akiwa na umri wa miaka 58 kumradhi, na hii ni baada ya kuugua saratani kwa muda. Kabla ya kurudi katika hospitali hiyo ya Nairobi, alipata matibabu katika hospitali mbalimbali ikiwa ni pamoja na Uingereza, Afrika Kusini na vile vile India, na akiwa huko viongozi mbalimbali walipata fursa ya kuweza kumtembelea, na mmoja wao alikuwa ni kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye katika taarifa yake anasema alipata matumaini makubwa kwamba Joyce Laboso angeweza kupata nafuu, lakini kwa masikitiko makubwa ametuacha, na NTV natoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki pamoja na wakazi wote wa kaunti ya Bomet kufuatia kifo cha gavana wao na ambaye ni kiongozi wa taifa hili Joyce Cherono Laboso. Na tukisoma tu hosi yake katika rekodi yake, alikuwa mbunge wa Sotik. Utakumbuka kwamba anakumbukwa sana kwa ujenzi wa barabara kuu ya Sotik Borubu, na hilo limesalia mradi kubwa katika eneo hilo, na pia ujenzi wa shule ambayo alihitaja kufuatia kifo cha dadake Lona Laboso Memorial School. Na baada ya hapo tunasema hayo ni mambo ambayo ilifanya kuwa rahisi kwake kuweza kupata ile kiti ama kushinda kiti cha ugavana na kuwa gavana wa kaunti ya Bomet. Tutakwenda kuletea taarifa zaidi za picha na vile vile mahojiano ambayo tuliwahi kufanya naye pamoja na vipindi ambavyo tuliwahi kufanya naye, lakini kwa sasa hizo ni picha za moja kwa moja kutoka hifadhi ya maiti ya Lee iliyoko pambizoni mwa hospitali ya Nairobi au Nairobi Hospital hapa jijini Nairobi, ambako alifariki dunia, na tunaarifiwa kwamba mwili wake tayari umepelekwa katika hifadhi hiyo. Viongozi mbalimbali wamefika hapo kwa ajili ya kuifariji familia, kuwafariji ndugu jamaa na marafiki wa gavana Laboso. Kumbuka katika kipindi chote alipokuwa akiugua, naibu wake Hilary Barchoka amekuwa akiendesha shughuli za kaunti ya Bomet na akiwataka wananchi kumwombea Mungu gavana huyo, lakini kwa bahati mbaya alasiri hii ameweza kutuacha na kuaga dunia, na tunatoa risala za rambirambi, risala za pole na mkono wa makiwa kwa wote ambao wamefikwa na msiba huo, kubwa zaidi likiwa ni taifa la Kenya ambalo limempoteza mwanamke mmoja kati ya magavana watatu wa kike ambao pia wamefika, baadhi yao wamefika katika hospitali hiyo ya Nairobi kwa ajili ya kuiliwaza familia ya Joyce Laboso. Zungumza nasi kupitia mitandao ya kijamii, tuomba rambirambi zako, tutakuwa tunaangalia jumbe zako @salimswale001 kwenye Twitter, @jengueri, @NTV Kenya, na tutakuwa tunaangalia yale ambayo unayazungumzia. Kumbuka katika kinyang'anyiro cha mwaka 2017 Joyce Laboso akitafuta kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ya Bomet aliweza kuchuana na wagombea wengine wengi, lakini mgombea mkuu alikuwa ni gavana wa wakati huo Isaac Ruto, ambaye aliwahi kuhudumu kama mwenyekiti wa baraza la magavana, na hivyo basi wengi waliona kama ni tishio kubwa kwa upinzani wa Laboso, na wengi walihoji kama Joyce Laboso kweli angeweza kumpiku na kumpiga mweleka wa kisiasa Isaac Ruto, lakini kwa mshangao mkubwa na kwa ujasiri mkubwa aliweza kumshinda na akawa ni mmoja kati ya wanawake watatu waliopata nafasi ya ugavana kwa mara ya kwanza tangu katiba mpya ipitishwe mwaka 2010. Na wengi wanazidi kutuma tu jumbe yao katika mtandao wa Twitter. Tunamuona hapa ambaye ni Kim Kimiru, anasema so sad indeed losing a mom, hardworking lady, rest in peace Mukesh Joyce, God kill this disease called cancer, that's our prayer. Alexi anasema the president should declare cancer as a national disaster with immediate effect, rest in peace Laboso. Na Egi 254 anasema it is so painful because a human soul has been taken by cruel cancer, RIP Dr. Laboso. Na mwingine hapa Chris Bakwang anasema cancer has robbed us another innocent soul. It's very sad indeed to lose such a promising leader. Pole zangu kwa jamii na watu wa kaunti ya Bomet kwa ujumla. Fare thee well daktari. Na Prince Dele anasema rest in peace Joyce Laboso, sing with the angels, it's sad to lose a leader like you, safiri salama. Na mmoja hapa ametuma ujumbe wake ambaye ni gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, anasema ametoa risala za rambirambi. Anasema tulifanya kazi kwa karibu katika baraza la mawaziri na umahiri wake wa kazi uliwafurahisha wengi, na tulipenda kuhakikisha
yuko karibu nasi tulipojadili masuala ya kukuza kaunti zetu. Na kama pia unavyoona hapa ni kwamba tumepokea taarifa kutoka Ikulu ama katika kupitia mitandao ya kijamii. Ukurasa wao anasema, huyu ni Rais Uhuru Kenyatta, anasema I've received the sad news of the passing away of Bomet Governor Dr. Joyce Laboso with utter disbelief. Dr. Laboso was an icon of women leadership in our country. May God grant the family, residents of Bomet and all Kenyans the fortitude to bear the big loss. Na pia hapa utaona katika taarifa ama iliyofanywa na gazeti la Daily Nation, anasema kwamba kuna wakati ambapo alihojiwa Agosti tarehe 30 mwaka 2017 na Joyce Laboso alikuwa amewataka wakaazi wa kaunti ya Bomet kutomuita Your Excellency. Anasema kwamba yeye mlinichagua mimi, hivyo basi msitumie hilo jina la Your Excellency. Maana yake ni kuonyesha kwamba anataka kutangamana na wakazi pamoja na Wakenya kwa jumla ili kuhisi yeye ni mmoja wao, na anasema iwapo mtaniita Your Excellency mtaonekana kwamba mnaniabudu, lakini mimi sitaki mniabudu, ataka kuwafanyia nyinyi kazi. Hivyo basi katika taarifa ambayo ilifanywa na gazeti la Daily Nation, hapo ilikuwa imeandikwa jinsi alivyokuwa anatangamana na wakazi wa kaunti hiyo ya Bomet. Na naona viongozi wengine mbalimbali wanaendelea kutoa risala zao hapa. Mbunge Didmas Barasa anasema my heartfelt condolences to the people of Bomet for the loss of their governor Dr. Joyce Laboso. Joyce was a strong woman who never waited from the fence to be nominated to affirmative action seats, but competed and flood meant to be amongst them first female county chiefs. We shall miss you. Huyo ni mbunge Didmas Barasa kutoka kaunti ya Bungoma. Na Wakenya bado wanazidi kusema nasi. Alain Ahmed Jaffa anasema buriani Daktari Laboso na makio kwa familia na watu wa Bomet, poleni kutoka Pokot Magharibi. Na Brian Shevera anasema cancer should be declared a national disaster. 3 high-profile individuals lost in just 1 month to cancer represent high numbers of individuals dying of cancer without say. Ni mambo ambayo tumekuwa tukizungumzia hapo Salim Swale. Ukiona ni wiki, hata hajamaliza wiki moja, siku ya Ijumaa tulimpoteza mbunge wa Kibra Ken Okoth, na pia yeye alikuwa anaugua saratani ya utumbo na alikuwa amesafiri hadi Ufaransa na karejea humu nchini na akafariki takriban mwezi mmoja hujaisha. Manake Bob Colimon alifariki tarehe 1 mwezi Julai kutokana na saratani ya damu. Pia yeye alikuwa amesafiri katika mataifa mengine na aliporejea humu nchini akapoteza maisha yake. Siku ya leo tena Joyce Laboso, gavana wa Bomet, anafariki kutokana na saratani ya utumbo. Hivyo basi ni jambo ambalo nafikiri sasa itambidi Rais Uhuru Kenyatta aanze kulizungumzia na kuliangazia na kusema tunapoteza watu wengi kutokana na saratani, tufanyaje? Je, ni hali yetu ya maisha, ni vyakula ambavyo tunakula, ama ni hospitali na afya humu nchini? Ukizungumza na Wakenya nje jana watakwambia kwamba kutangazwa kwa viongozi na watu mashuhuri ambao wanapoteza maisha kutokana na saratani ni kutokana na hadhi yao katika jamii. Wapo Wakenya wengi ambao wanafariki kila siku kutokana na saratani, ambao habari zao na taarifa za kufariki kwao hazifiki katika vyombo vya habari kwa sababu ni wananchi wa kawaida. Kwa hiyo taswira ambayo inachorewa ama taswira ambayo tunachorewa kutokana na kufariki viongozi mashuhuri ni taswira tu ya kutuonyesha kwamba mambo hayaendi vizuri kama taifa. Na kama ulivyosema, ni wakati sasa kwa Rais Uhuru Kenyatta kusimama kidete na kulizungumzia swala hili paruanja na kuangalia ni jinsi gani matibabu ya saratani yanaweza yakaanza kupatikana hapa. Tuende katika hospitali hiyo ya Nairobi tumsikize Raila Odinga. This is a major blow to the nation of Kenya. We have lost Joyce Laboso, a great lady in our nation, a strong fighter for justice and freedom. She has stood firm ever since she joined the world of politics, following the tragic death of our sister Lorna.
and she has all the time stood on the side of the right. She has again fallen victim of cancer. Just this week alone, we have buried about 5 people who have died of cancer. I visited Joyce in a hospital in London about 6 weeks ago. Then she was strong. She was in little pain, but we could have a very good conversation. But 10 days ago, when I went to see her at the ICU at Nairobi Hospital, she had completely changed. And you could see she was in pain, terrible pain. So I think that this has released her from pain. It is a big blow to the people of Bomet and the nation at large that we have lost at this critical time. At this moment, we all stand in solidarity with our family of Dr. Bonyo, who have had to endure this for this long period of time when she was suffering. We will stand with them, and more will be said in the future. But the entire nation of Kenya is in mourning. It is very sad indeed. Thank you. Thank you. Tumempoteza Mama Joyce Laboso ambaye alikuwa ni mmoja wetu. Yeye ni mama ambaye amefanya kazi kwa bidii kabisa. Alisimamia uhaki katika taifa letu tangu alipoingia katika bunge. Na mtazamaji, huyo ni kinara wa NASA Raila Odinga akitoa risala zake za rambirambi kwa kumpoteza Daktari Joyce Cherono Laboso ambaye ni gavana wa Bomet. Na hapo unasikia kwamba tulikuwa tumesema hapo awali alikuwa amemtembelea katika hospitali ya Uingereza wiki 6 zilizopita, na alikuwa mcheshi na alikuwa na furaha licha ya kuwa kwa uchungu ama kuwa na maumivu. Alikuwa na matumaini kwamba atapona, lakini anasema wiki 1 zilizopita ama wiki 2 amemtembelea na mambo yalikuwa yamebadilika. Na alikuwa na uchungu mwingi sana, kuonyesha tu makali ya saratani yalikuwa enea katika mwili wake. Raila Odinga vile vile anasema kwamba kifo cha Laboso kimepokonya taifa la Kenya viongozi au kiongozi ambaye alijitolea kwa hali na mali kuwatumikia wananchi wa Kenya na vile vile wakazi wa kaunti ya Bomet. Raila anasema kwamba ari ya Laboso ya kuweza kusukuma mbele gurudumu la wanawake kupata nafasi ya uongozi imepata matatizo kidogo, lakini anaamini kwamba yale ambayo aliacha na bila shaka sifa ambazo alikuwa akizipigania wanawake wengi wataweza kuzikumbatia na kuendeleza mbele mapambano ya kupata nafasi zaidi katika safu za uongozi ndani na nje ya serikali humu nchini. Mpenzi mtazamaji, tunataka kwenda moja kwa moja katika kaunti ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret, tusikie na wananchi wanazungumziaje. Tuna mwandishi wetu Gabriel Kudaka, habari hizi zimewafikia vipi wananchi wa Eldoret? Asante sana mwenzangu Swale. Kufuatia kifo cha gavana wa Bomet Joyce Laboso ambacho kimeingia siku chache tu baada ya kifo cha mbunge Kibra Peter Kenneth Okoth, samahani, wenyeji wapo wamestika sana kifo hicho cha gavana Laboso, na haya ni baadhi ya maoni yao kuhusu kifo hicho. Je, mnapokeaje habari za kifo cha gavana Joyce Laboso? Asante sana. We are so much saddened as people of Uasin Gishu and Kenya at large, kwa sababu kifo cha Laboso imekuwa ongezo la pigo kwa serikali na pia pigo kwa wananchi wa Kenya, kwa sababu kifo nyingi inamaanisha kuna shida. Lakini tunasema pole kwa watu wa Bomet na tunaambia Mungu awasaidie, na pia familia ya Laboso muweze kuvumilia na kujua tu haya ni mambo ya Mungu. So tunasimama na watu wa Bomet. Okay. Ndugu, na unajipokeaje habari hizi kifo cha gavana wa Bomet? Mimi nasikitika sana, na jambo lenye nitaanza kuambia ni kwamba pole kwa familia, lakini kansa, naweza sema kuwa kansa imekuwa kero kwa sisi katika taifa la Kenya. Kitu ambayo mimi ningependa kama mbunge, tumeangalia wabunge wanatumia ugonjwa wa kansa, imewaadhiri sana. Mimi kitu ningesema kwamba
mbunge anatumia milioni 1 kwa mwezi mmoja. Je, sisi watu ambao ni raia wa chini, inabidi wabunge wapitishe sheria kwamba kwa hospitali tukienda raia wa chini tutumie angalau hela kidogo, mswada ambao utatusaidia sisi raia. Asante. Wewe unapokeaje habari hizo? Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa Bernard Ngicho, mkaji wa Eldoret. Ningependa kutoa rambirambi zangu kwa watu wa Kibra ambao wamepoteza mheshimiwa yao Ken Okoth, pia watu wa Bomet ambao wamepoteza mheshimiwa Laboso. Kero la jambo la kansa Kenya imekuwa ni kubwa sana, na serikali lazima ikuje haraka iweze kusaidia wananchi wa Kenya, kwa sababu hili jambo la ugonjwa wa kansa imekuwa very common. Na kwa kabisa tunajiuliza hapa chini ya kwamba kama mheshimiwa wetu wanaweza kufa hivyo, je, wananchi ambao ni sisi ambao hatuna mwelekeo, hatuna msaada ambao tunaweza pata kuenda hospitali kubwa kama waheshimiwa wanaenda, je tutafanyaje? So serikali lazima wakuje na jambo la kutatua maneno la kansa Kenya. Asante. Unapokeaje kifo cha gavana Laboso? Kwa majina naitwa Alfred Kimeli. Mimi ni mmoja wa vijana wa kaunti ya Uasin Gishu. Tumesikitika sana kwa kusikia kifo cha gavana Joyce Laboso, gavana wa Bomet. Sisi kama vijana wa Uasin Gishu tungeomba serikali waingilie kati na waone ugonjwa huu wa kansa kuwa na waingie, aswa serikali ya Jubilee watangaze ugonjwa ya kansa ikuwe national disaster, na waamuru ama waombe msaada kutoka mataifa zingine ambao wameweza kukidhi hizi ugonjwa wa kansa. Jambo la pili ni kwamba ukiona ugonjwa wa kansa ni kama watu wakubwa kama governors, MPs ambao wanaangamia kwa ugonjwa wa kansa. Kuna pia watu wa maskini wa hali wenye kitengo cha chini ambao wanapata kipato cha chini. Tungeomba serikali pia waongeze katika mradi yao ya National Insurance Cover kama NHIF, waongeze katika mradi ndio waweze kusaidia wale wagonjwa wa kipato cha chini. Kwa saa hii tunaangazia kama gavana kama Joyce Laboso, lakini tujue kwamba kuna wale wagonjwa ambao wanakufa lakini hatuwezi tukaona, lakini ni wengi. Saa hii hata ukiona kuna watoto ambao wanasaliwa wakiwa na ugonjwa wa kansa. Hasa tunaomba serikali ya Jubilee wachukulie ugonjwa wa kansa kama ugonjwa hatari sana kwenye taifa letu, na wahakikishe madaktari wengine kama taifa kama Marekani, kama India ambao walete vifaa vya kansa sikuje karibu na wananchi. Asante sana. Asante. Okay. Kaka, unasemaje kuhusu kifo cha gavana Laboso? Kifo cha gavana Joyce Laboso unakichukuliaje? Okay, kama vile nimesema ni pigo kwa Kenya na ni pigo kwa kila mtu mwenye ako Uasin Gishu, kwa sababu tumemwona kama kiongozi maalum, kiongozi ambaye amejitolea kwa watu ya kaunti yake na amefocus kwa development. Kwa mambo ya wamama, tunaona tumepoteza mama moja na vile tunang'ang'ana kupata wamama katika bunge. So sisi tunaomba pia wakati wanajaribu kuchakua, let us focus women empowerment. Maybe lastly I would say, sisi tuko wakulima na tumechangia sana, tunajaribu kuelewa ugonjwa wa kansa inatolewa na nini. Labda tunahitaji kustadi mchanga yetu na tuweze kuelewa tumefanya mchanga iwe mgonjwa, sasa hii tunakuwa wagonjwa. So tunahitaji kuangalia research kabisa ya maana ili hii kansa tuweze kutatua kama nchi. Our soil health, we need to look at it very seriously. Thank you. Okay, asante. Mwingine labda kuhusu kifo cha gavana Laboso? Okay, kwa mfahamu lakini. Yeah. Kwa majina naitwa Alex. Mimi ni mkaaji hapa Uasin Gishu. Na kifo cha gavana Laboso kimeweza kushtua sana. Na hivi majuzi tumepotesha mbunge, na mwezi uliopita pia tumepotesha CEO. Sasa ni kama hii janga la kansa limekuwa kero kubwa Kenya. Na ningependa kuhimiza serikali kama wanaweza tenga kiasi cha pesa ama ya dharura waweze kuangalia huu ugonjwa wa kansa unasababishwa na nini. Ni hayo tu. Unasema kuhusu kifo cha gavana Joyce Laboso kutokana na saratani? Okay, kwanza kabisa naitwa Kiprop Sego. Ningependa kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu kwa mwenda zake gavana Laboso, kwa sababu tumempoteza kwa njia ambayo hatuwezi kuamini hata kwamba ameenda. Hii ni kwa sababu ugonjwa wa kansa vile nao unakuja
unakuja kujulikana at a time, the stage which is very different to be able to be treated. And I think for this few weeks that have gone and less than a month, we have lost actually 3 people for these cancer cases. And actually it's a shown that it's something beyond what you have, because actually if you look at the life of Bob Collymore, the other MP from Kibra who just died the other day, and still today we are mourning the other death of Governor Laboso, actually is something that has gone beyond what you have to curb it. And I think the government should stand up and try to see the way forward of how to deal with this cancer, because we don't know. Maybe we are blaming that cancer is killing us, but maybe it's about the foods that we're eating. Maybe we're eating more of GMO foods. Most of the things that are important, like the sugars we're consuming, we don't know that maybe these are the things that are bringing out cancer. So according to my view, the government should stand and just treat it the way it treated AIDS. Kwamba wakati ambapo AIDS ilifika, walijaribu kukuja na njia nyingine ambayo kusema ikuwe janga la kitaifa, ndio ili ipate wito wingi wa mataifa mengine na pia chache ambayo yanasaidia. Asante sana. Dada, unaitwaje na unahisi ni unasema ni kuhusu kifo cha gavana Joyce Laboso ile wa Bomet? Kwa majina naitwa Masi. Kifo chake kimetushtua sana, hasa wakazi wa Uasin Gishu. Kansa imekuwa changa la jamii na inabidi tutafute tiba angalau ndio tuweze kuepuka kansa. Na tunaomba serikali NHIF iweze kusimamia hadi kansa ndio tuweze kuimudu matibabu. Basi hayo ni baadhi ya maoni kuhusu wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu kuhusu kifo cha gavana Joyce Laboso. Wengi wanataka tatizo hilo la saratani litangazwe kama janga la kitaifa. Kwako naitwa Gabriel Kudaka. Courageous, hardworking, very progressive woman leader in Kenya. As we all know, Joyce was among the pioneer elected governors in the Republic of Kenya. And she won against many odds. She demonstrated beyond doubt that she was made of very good metal. The husband, Edwin here, has been very special because Edwin and the rest of the family have been by Joyce's side all the while. And I'm sure that when finally Edwin speaks, the country will know what Edwin has been to Joyce Laboso over the so many years that they have been married and they brought up this family. So from all of us, because of the pain, when I came here on Sunday to see Joyce, we had a chat, and she was conscious. She asked me about what was going on in Bomet. She asked me about whether she could go home. And with Edwin here, we told her everything was under control and all she needed to do was to look after herself and give opportunity to doctors to look after her. Unfortunately, today, Joyce has left. With the amount of pain that she was going through, with the level of medicine that she had to be given so that she can overcome the pain, I think God has finally rested Joyce. And the family, we want to thank the family in a very special way. They have been very strong. The 2 sons, the sisters, the brothers, the cousins, the nephews, they've all been very strong behind
Edwin Abonyo, who is the spouse of Joyce Laboso. I did have a discussion earlier on this morning with His Excellency the President about Joyce. And I want to say that when this situation arose, His Excellency the President has personally been involved in every step as we moved Joyce from here to London, from London to India, and from India back here. And Mr. Abonyo here and the family know what the government of Kenya, through His Excellency the President, has done and has committed to do for this family and for Joyce. So we have informed His Excellency the President about this situation, and the government of Kenya will work with the family to see to it that Joyce Laboso is given a send-off that befits a servant, a people's person, and a leader of Joyce's courage. I must say that the many years Joyce has lived and battled with cancer is testimony of her courage and resilience. In fact, many people did not know what was going on with Joyce because she was brave and she didn't allow situations to get in her way as she served the people of Bomet, earlier on as a member of parliament and later as governor. And therefore, it's my pleasure to speak on behalf of this family and to tell the rest of Kenya that we know there is an overflowing sympathy and goodwill messages to the family of Mr. Abonyo and the Labosos. And on their behalf, we want to thank many people who have shown their support and send condolences and sympathies to this family, and of course to the people of Bomet. So I think we leave it there for now. I think you will get more information as this situation progresses, and we are going to give you details of the committee that will handle this situation going into the future. I think we better leave it there for now, and to say thank you very much for the many of you who've come to sympathize with this situation. First of all, thank you very much, DP. For all of you, this has just happened, so I might not be in a position to articulate all the things I would like to say. It has just happened now. I mean, we are about 2 hours away from losing Joyce. But I'll very quickly thank the President of the Republic of Kenya. I'll also thank His Excellency William Ruto. They've been of great help to us. And I will turn also to Bomet. Bomet people, residents, you've been very great to Joyce. You've really given her great support. Such great support against all odds, as the DP has mentioned. I mean, it was something unprecedented in this country for her to be married elsewhere and then come and work elsewhere. It started from Sotik, and I also wish to thank the people of Sotik very, very much. To my family members, I want us to be strong. We have to be strong for her. As it has been mentioned, she's actually suffered for a long time, but we've kept it under wraps. She did not want it to deter her duty
and all the things that she was doing. So she was very strong, and we can only reciprocate that by also being stronger for her at this time and moment. So that is what I can tell you very quickly. There's nothing much I can tell you, but I also wish to thank you. Thank you very much, and please, you'll give family also time to mourn her. I know you are all sad, all of us, but sometimes there's a time you give people a bit of space. So thank you very much. Thank you very much. So yes, I think let's leave it there. Thank you all the ministers who have come, all the PSS who have come. The chair, let the chair of Council of Governors speak on behalf of the colleague governors. Thank you very much. Yes, I also want to take this opportunity on behalf of the Council of Governors to send condolences to the family of our colleague whom we have lost today. Joyce, as you know, has lost her life at the peak of her career. She has been very helpful to the Council of Governors, and today we were having a Council of Governors meeting, and in fact, when we heard of her death, we had to stop the meeting immediately, and I have my colleagues here, governors are here, and some are behind here, quite a number. They have joined me to come here today. I met Joyce. We had a meeting with Joyce about 2 months ago when she said she was going to UK for just medical checkup. It was a medical checkup, but when she went there, we found that she became serious, and we decided that as a council, we select few people to go and visit her. Unfortunately, it's only one of us who managed to go to UK, the governor of Kericho, but some of us, when we wanted to go there, we were told she was being moved to India, Delhi. I went to India on behalf of the council, and when I went there, I found she was not very badly off. I couldn't think we would lose her as early as we have done today. But the only thing she told me, or she asked me, was, "Nyinyi mumepewa pesa." That was the last word I talked with her. She had lost her voice, and when she was transferred here, I also managed to come and see her, and the husband here was there. But unfortunately, when I came here, she could not talk. We have lost a great leader, more so her being among the first female governors that we have had in this country. I want to thank Mr. Obonyo here, Edwin Obonyo, the husband. I found him very strong, and all the time I've been in contact with him to find out how Joyce was doing. He has been I have never seen a man like this one. Actually, in my life, he was very strong with his kids when we met in Delhi, and also when we met here. What I can say on behalf of the council, that we have lost a great leader, and as a nation, not only as Council of Governors, because this is a lady who has been very, very hardworking, and that's why when she came to Council of Governors, we made her to be the chair of finance. And last time when we did our election again, we made her chair of the education committee. And also at the Lake Region Economic Bloc, where I chair, she has also been serving as my deputy chair of the Lake Region Economic Bloc. So we have lost a great leader that we at the council will miss greatly. Otherwise, we will be together in this journey until we have her to rest where the Lord has planned her to rest. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Spouse to the late. Nani ako na NTV hapa? Na mtazamaji, basi ni picha za moja kwa moja kutoka nje ya chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee, hapo naibu wa rais William Ruto akiongoza taifa kutoa risali za rambirambi na kusema pole kwa familia ya Joyce Laboso ambaye ni gavana wa Bomet, na pia tumeweza kumwona mumewe akizungumza ambaye ni Edwin Obonyo akisema kwamba safari hii imekuwa ndefu, safari haikuanza sasa, na kama tulivyotangulia kusema hapo awali ni kwamba Joyce Laboso aligunduliwa anaugua saratani ya utumbo miaka ya hapo awali na akaweza kutibiwa, lakini karejea. Na wanasema kwamba hakutaka itangazwe kwa kila mtu, maana yake unajua wakati mwingine inapotangazwa watu wanakuonea huruma, lakini yeye kama mchapakazi, kama kiongozi shupavu alitaka kuendelea na kazi yake, na hivyo basi anasema kama taifa watatangaza siku ambayo atapumzishwa, na anaomba fursa kwa heshima taifa kuwapa nafasi kuweza kuomboleza mke, kuweza kuomboleza mama wa watoto watatu, watoto vijana kama uliwaona hapo. Na pia kiongozi ambaye ni naibu wa rais William Ruto amesema kwamba serikali kupitia Rais Uhuru Kenyatta wamesimama naye, wamekuwa naye na wamekuwa kimsaidia katika safari hii ya kukabiliana na saratani, kuanzia Afrika Kusini hadi Uingereza hadi India. Walikuwa nahakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na unaweza kumsaidia kugharamia matibabu yake. Bila shaka naye mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya ambaye ni gavana wa Kakamega vile vile amesema kwamba leo walikuwa na kikao cha baraza la magavana hapa jijini Nairobi, na punde baada ya wao kusikia habari za kifo cha mmoja wao walilazimika kukatiza mkutano huo na kwenda moja kwa moja katika hifadhi hiyo ya maiti ya Lee hapa jijini Nairobi. Oparanya ameelezea mara kadhaa jinsi walivyokuwa wakifuatilia kama baraza la magavana, na hata wakati mmoja wao aliweza kufika huko, gavana Chepkoni wa Kericho, na vile vile yeye alipata fursa kwenda kuwakilisha baraza la magavana kumtembelea hospitalini huko India, na anasema wakati alipomuona Joyce alikuwa na matumaini makubwa ya kuweza kupata nafuu na kurudi nyumbani na kulitumikia taifa lake na kuwatumikia watu wake waliompa nafasi katika kaunti hiyo ya Bomet. Bila shaka ni viongozi tu hapo wakizungumza, na kama vile vile mlivyomsikia mume wake Edwin Obonyo anaelezea jinsi mambo alivyokuwa, huku akitaka watu wa Bomet, akiwashukuru na kwa kueleza kwamba kwa kweli haikuwa ni mazingira rahisi kwa Joyce hata kuweza kupata nafasi ya kuongoza kaunti hiyo, kwa kuwa alikuwa ameshaolewa nje, na katika ule utamaduni na zile desturi za Kiafrika mwanamke anahesabiwa kwamba kwao ni kule alikoolewa, lakini watu wa Bomet walimpatia nafasi, walimwamini, na yeye alikuwa na moyo wa kuwatumikia na alitaka kuleta mabadiliko kwa watu wa eneo lake. Naibu rais anasema kwamba wakati mmoja Joyce alimuuliza hospitalini, "Can I go home? Nende nyumbani ni watumikie watu wangu?" Na wao wakamwambia kwamba la msingi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba unajituliza, unashughulikia ugonjwa wako, unajiuguza, na kila kitu kiko katika hali nzuri katika kaunti yako, na watu wako wa Bomet wanaendelea kuangaliwa vizuri. Na hata tukiongezea tu ulivyomsikia kwamba huyo mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya anasema kwamba alipoenda kumtembelea, jambo la kwanza alimuuliza, "Je, mmepata pesa?" Ya basi ni kuonyesha licha ya kupitia yale ambayo alikuwa anapitia, licha ya maumivu ambayo alikuwa nayo, alikuwa anafuatilia kwa makini mambo ambayo alikuwa yanafanyika katika habari. Na anasema manake alikuwa kiongozi shupavu. Wakati mmoja alikuwa ameteuliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la magavana, na wakati huu mwingine pia aliteuliwa kwa mwenyekiti wa kamati ya masuala ya elimu, kuhakikisha kwamba hakuwa tu kiongozi ambaye alikuwa tu amefika, alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anajitolea kuhudumia watu, na wengi watamkumbuka. Na pia gavana Oparanya anasema jambo ambalo wengi watakumbuka ni kwamba aliingia katika historia kwa kuwa mwanamke ama miongoni mwa wanawake ambao waliteuliwa kuwa magavana. Unakumbuka mwaka uliopita ama uchaguzi uliopita kukuwa na magavana wanawake, lakini uchaguzi wa mwaka 2017 wanawake watatu walichaguliwa kuwa magavana, na Joyce Laboso alikuwa miongoni mwao. Na ukizungumzia masuala ya elimu, bila shaka tulipokuwa tunazungumza naye mwaka uliopita, moja kati ya miradi mikuu ambayo tuliweza kutembelea katika kaunti hiyo ya Bomet ni miradi ya elimu, madarasa ambayo alikuwa yametengenezwa kwa watu wa chekechea. Kwa hiyo alikuwa na mapenzi makubwa ya kuhakikisha kwamba watu wake wanasonga mbele kielimu. Gavana Joyce Laboso aliamini kwamba kupitia elimu unaweza kubadilisha maisha ya watu wengi, na hivyo basi alikuwa amewekeza zaidi, na bajeti yake kubwa zaidi ilikuwa inatolewa katika kile ambacho kwa Kiingereza tunasema ni ICD au elimu za chekechea, madarasa ya wanafunzi wa chini, na bila shaka alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa elimu.
Na wengi wanatuma risala za rambirambi. Unamwona hapa ambaye ni gavana wa Kericho Paul Chepkoni ametuma ujumbe wake akisema kwamba amepokea habari hizo kwa mshangao na masikitiko sana. Anasema kama jirani, manake anatoka kaunti ya Kericho, naye Joyce Laboso ni kaunti ya jirani ya Bomet. Anasema kwamba alikuwa mwanamke ambaye alikuwa anahofiwa na wengi ama kutambulika na wengi na kuheshimiwa, na hivyo basi tumepoteza mtu ambaye bila shaka taifa hili litazidi kumenzi. Bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, matangazo haya moja kwa moja yanakujia kwa mnasaba wa kupotea au kwa mnasaba wa kufariki dunia gavana wa Bomet Joyce Laboso, ambaye amefariki muda mfupi uliopita katika hospitali ya Nairobi, na sasa mwili wake tayari umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee, ambapo mwenzetu Kennedy Mureithi yuko pale. Kennedy, tueleze baada ya viongozi hao kuzungumza, nini kinaendelea kwa sasa hapo ulipo? Na kama tu ulivyosema ni kwamba viongozi ni wengi ambao wamefika katika eneo hili, wakiwemo mawaziri, wabunge la kitaifa, maseneta na baadhi ya baraza la mawaziri na pia baraza la magavana. Wamefika hapa tu ili kila mmoja apate kupata taarifa kwa uhakika kwamba ni kweli kimetendeka, na je, mwelekeo ni upi ambao watauchukua ama tutauchukua kama taifa. Na baadhi yao tu kwa sasa hivi wanazungumza, na kama viongozi hao ambao walipata kuzungumza walivyosema ni kwamba saratani imekuwa janga na ni taifa ama ni wakati bunge linastahili kuangalia swala hili kwa mapana na marefu. Na kwa sasa hivi tunajiunga naye mbunge wa Kipkelion West ambaye ni kaunti ya Kericho, ambaye ni kaunti jirani na Bomet, na kwamba swali ambalo tutauliza ni kwamba ni kweli umekuja umedhibitisha haya yanatendeka, lakini kama bunge, je, tutahakikisha vipi kwamba tumehakikisha swala hili la saratani sisi kama Wakenya tumeweza kupambana nalo? Tumeona kwamba juhudi zimewekwa hapo awali, lakini je, ni yapi ambayo tunastahili kufanya zaidi ili kuhakikisha kwamba janga hili la saratani tunaweza kulitibu hapa taifa? Tumeona wengi wanaweza kwenda katika mataifa ya nje, lakini hapa je, tutafanya vipi? Asante sana Bwana Mureithi. Nafikiria kwanza nitumie fursa hii kutoa rambirambi kwa familia ya Joyce, watu wa Bomet na watu wa taifa la Kenya. Pili ni kwamba janga kansa ama saratani imekuwa sasa janga la kitaifa. Nataka kumuomba Mheshimiwa Rais achukue nafasi hii. Tumepoteza Mheshimiwa mjumbe wa Kibra, sasa tumepoteza gavana wa Bomet, watu ambao insurance covers yao ilikuwa na uwezo ya kuwatibu na kuwalipia. Kwa wale wa Kenya wengi ambao wanapitia majanga kama haya, ningependa tu kusema tufanye ikuwe lazima mandatory screening kwa watu to discover hii cancer, kwa sababu tunapata habari ya kwamba tukigundua ikiwa katika stage ya kwanza na ya pili tunaweza kuitibu. Sasa tabu ni kwamba tunataka kutenga pesa kama taifa kwa haraka sana ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata mandatory screening ya cancer ili tupate hii ugonjwa katika stage ya kwanza, alafu ipate kutibiwa haraka iwezekanavyo. Na pia Jen na Salim, tunaye naibu gavana wa Bomet kwa sasa hivi ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamefika katika eneo hili tu apate kudhibitisha kwamba mkubwa wake ama kwa boss ameenda. Ni kwamba je, wewe mwenyewe unajihisi vipi? Na pia watu wa Bomet, najua ukizungumza kwa sasa hivi unazungumza kwa niaba ya watu wa Bomet, wanajihisi vipi? Asante sana. Leo ni siku ya huzuni kwangu. Naitwa Dr. Hilary Barchok, Deputy Governor Bomet. Wache ni sema ya kwamba siku ya leo ni siku ya huzuni kwangu na kwa wenyeji wa Bomet, kwa sababu tumeweza kupoteza gavana wetu mpendwa ambaye ametuacha karibu masaa matatu ambaye yamepita, na ningependa kuchukua hii nafasi kupeana rambirambi zangu kwa familia na watu wote wa Bomet na Kenya kwa jumla. Ni siku ya huzuni na tusimame pamoja kwa maombi, tuombee familia na tuombee kaunti yetu. Poleni sana. Kama ambavyo familia yake ilivyosema ni kwamba si kitu ambacho wamejua jana, na pia wewe najua kwamba ni taarifa ambayo umekuwa nayo kwa muda. Na je, kama county mlikuwa mmejipanga vipi ama mlikuwa mnashirikiana vipi kikazi kama wakati huu ambao alikuwa nje akitaka kujua ni yapi ambayo yanaendelea ama miradi ya maendeleo na vitu kama hivyo pale katika county, mlikuwa mnashirikiana kivipi? Asante sana. Wakati ambapo gavana wetu alikuwa hospitalini, tunataka kumshukuru kwa sababu alikuwa ameweka systems in place, structures in place, departments zetu zilikuwa zikifanya kazi
na mara mingi tulikuwa tunaelezea wananchi kuwa hata ingawa gavana wetu hayuko ofisini, kazi ilikuwa inaendelea kwa sababu mpango yote ilikuwa imewekwa na implementation ya all the programs na projects ilikuwa inaendelea, na tulikuwa tumeshikana pamoja na MCAs na even the national leaders, the elected leaders, MPs na all the residents ya Bomet, tulikuwa tumeshikana pamoja, na ninaomba hiyo ushirikiano uendelee. Na kwa sasa hivi ni kwamba wewe, kama tulivyoona hapo awali, ni kwamba wewe sasa unaenda kushika hatamu za uongozi za kaunti hii ya Bomet, na kwamba wewe mwenyewe kama kwa ushirikiano huo, nyinyi wenyewe mlikuwa mmejipanga kivipi, ama kama ambavyo ulikuwa umeshika usukani kwa njia gani, na ni vipi ambavyo utaendeleza kuhakikisha kwamba kitu ambacho kinaitwa legacy yake imebaki pale katika kaunti ya Bomet? Na kama unavyoashiria ni kwamba alikuwa mchapakazi, je, wewe utahakikisha kwamba vipi umeendeleza kazi hizi katika kaunti hii ya Bomet? Ningependa tu kuhakikishia wenyeji wa Bomet kuwa tusimame kwanza na familia mpaka ile siku ambayo tutamrest gavana wetu, alafu mambo mengine yatafuata. But ningependa tu kuhakikishia kwamba tutafuata nyayo ile vision Madam Governor alikuwa kwa watu wa Bomet itaendelea. Yeah. Kwa hivyo ushirikiano ulikuwa mzuri watu wa Bomet, kwa hivyo wasiwe na shaka ni kwamba kwa sasa hivi baada ya kumaliza maombolezi kazi. Kusiwe na wasiwasi wowote, tutashikana pamoja na maendeleo lazima iendelee kwa sababu manifesto yake iko, vision yake iko, tutaendeleza. Asante. Na asante sana. Ni maoni ya naibu gavana wa Bomet ambaye kwa sasa hivi kisheria baada ya haya kutendeka ni kwamba ataapishwa na kuwa gavana wa kaunti hiyo. Na masuala tu ambayo tunaendelea, kunaye Kagongo Boena ambaye ni mbunge wa Elgeyo. Tulimuona akifika pale miongoni mwa watu ambao walifika katika hospitali ya Nairobi akiwa mtu wa kwanza. Tungependa tukujue maoni yako, uhusiano wako na gavana Laboso ulikuwa upi? Kwanza nataka niseme pole kwa familia ya Governor Joyce Laboso pamoja na watu wa Bomet. Kwangu mimi nilijuana na Joyce wakati niliingia bunge la 11 na Joyce alikuwa mjumbe mkakamavu sana. Nakumbuka kwamba tulimchagua yeye kama naibu wetu wa speaker kule bunge na aliweza kuendesha kazi ya bunge vizuri sana. Sisi wengine wakati ule tulikuwa bado wageni, tulikuwa bado janga kisiasa, na aliweza kutupea nafasi tuweze tukaongee kule bunge na kujadili mambo ya bunge. So kwangu mimi nasema kwamba tumepoteza kiongozi maarufu sana. Tumepoteza mama ambaye alikuwa gavana wa kwanza kuchakuliwa, ambaye ni mama katika bonde la Ufa huko Rift Valley. Sisi kama viongozi na kwa bunge kwa ujumla tumepoteza mwenzetu na tunasema pole kwa familia. Kisha tuseme pia sababu Governor Joyce ameweza kupoteza maisha yake kwa njia ya saratani ama kwa ugonjwa wa saratani. Ni wakati sasa nafikiri sisi kama wajumbe na pia kama taifa tuweze kuona kwamba hii ugonjwa ya saratani kama inaweza tangazwa kama janga la kitaifa, so that tuweze kuona vile tutasaidia wengine, tusipoteze watu wengine kama Mheshimiwa Joyce. Asante. Na Salim, na je, ni kwamba ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa viongozi ambao wamefika katika eneo hili kuomboleza pamoja na familia, kwani tumeona mumewe Joyce Laboso Bwana Obonyo na wanawe wawili ambao walikuwa katika eneo hili, na viongozi tu wanatoa kauli tofauti kuhusu ambayo yatakayotendeka kwa swala haswa hili la janga la saratani, na ni maoni tu ambayo yamekuwa kitolewa kila wakati. Tumekuwa tukiona vifo vinavyohusu baadhi ya watu wakubwa katika taifa hili, na swali ambalo sasa kama Mkenya ambaye, na ni maswali ambayo tumeona mengi ambayo yamekuja hapo studioni, ni kwamba watu wanapata kuuliza, je, ni yepi ambayo yatafanywa na serikali isikue tu inazungumza bali inatoa maoni ambayo yanastahili kutekelezwa. Utaona katika bunge la 9 kulikuwa na mswada ambao uliletwa na wabunge ambao walikuwa katika bunge hilo walipata kujadili swala hili la saratani, na hapo awali wakakuja kukubaliana kuwa ni lazima kuwe na taasisi ambayo itakuwa ikichunguza maswala haya
ya saratani, lakini hadi sasa kama tunavyojua ni kwamba kumekuwa tu na mtu mmoja ambaye amepatiwa kazi katika taasisi ile. Je, serikali inaangalia vipi swala hili la saratani, na je inajipanga vipi kupambana na swala hili ya majanga hili la saratani, kwani kila kukicha tunaona Wakenya wengi wakitoka katika taifa hili la Kenya wakienda mataifa ya nje ili kupata matibabu kuhusu swala hili nzima ama janga la saratani. Na je wataweza kupambana vipi na janga hili ili Wakenya ambao wanapata ugonjwa huu hapa waweze kupata matibabu, na iwapo watapata mapema, je wataweza kupata matibabu kivipi? Kuna wale ambao kama mbunge Hillary ambaye amezungumza hapa wa Kipkelion West ameweza kutuambia kwamba iwapo wataweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na ile kitu ambayo inaitwa mandatory screening ama kuangaliwa kwa lazima, basi itakuwa swala la busara. Lakini pia tunamuona hapa Governor wa Nairobi Mike Sonko. Kabla tu nirudi hapo akipata kuzungumza, je mlihudumu naye katika baraza la magavana, na alikuwa mtu wa aina gani, ama wewe ulipata kushirikiana naye kivipi? Kwa kweli mimi nilianza kushirikiana na marehemu kutoka zamani sana. Nimewahi kwenda huko Bomet kumsaidia kufanya harambee kadhaa, harambee ya kina mama, harambee ya vijana, tulienda huko Bomet. Na pia nafikiri tumechaguliwa pamoja kama magavana. Yeye ni gavana wa pili wa Bomet na mimi ni gavana wa pili wa Nairobi. Kifo chake ni pigo kubwa sana kwetu sisi, hasa magavana wenzake. Ni sikitiko kubwa kwa sababu tunamjua kama gavana mchangamfu, gavana ambaye ako very active kwa ground. Kwa hivyo hiki ni kifo cha kusikitisha. Kwa hivyo kwa niaba ya wananchi wa Nairobi wote, niaba ya familia yangu, tunawaambia familia pole, na pia tunaambia Mwenyezi Mungu iweke roho ya marehemu dada yetu gavana wa Bomet mahali pema peponi. Unakumbuka vipi labda kisa kimoja ambacho nyinyi mliweza kushirikiana kwa karibu sana, na kisa hicho kilikuwa vipi? Kisa cha karibu tulienda kwake huko Bomet kama nilivyosema hapo awali kufanya harambee ya vijana na kina mama. Hiyo wakati tukakaa pamoja kwake nyumbani, tulikaa siku 2 huko na familia yake na bwanake wakati alikuwa ameanza kampeni hii ya ugavana. Kwa hivyo tutamiss sana gavana Laboso. Ni pigo kubwa sana vile nimesema kwetu, na familia tunajua waombea Mungu awapatie nguvu kwa hii wakati mgumu, na tuko na wao kwa hili jonzi ambalo tuko nalo kwa sasa. Labda as the governor of Nairobi, the cancer issue is becoming a problem and there is concern on setting up oncology centers in all the 47 counties. Are you ready for this challenge? Yeah, definitely we have to be ready because cancer tumeona just the other week we lost another member of parliament from Nairobi. The reports which we have now, there are over 60 MPs ambao tunasikia pia wako na cancer. So this is a very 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 serious ugonjwa. As leaders lazima tukae chini and then we strategize on way forward how we handle this ugonjwa inaitwa cancer. Asante sana gavana. Na Salim na Jen, kama ulivyosikia ni kwamba ni maoni yake gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, ambaye anasema walishirikiana siku ya mwisho ambapo siku ambayo alienda Bomet na walishirikiana katika mchango. Lakini kuna swala ambalo ameweza kusema akimalizia, na ni swala hilo la wabunge ambao wako na saratani, na ilichapishwa na gazeti la Standard hapo awali, na walisema kuwa kuna baadhi ya wabunge ambao wanapokea matibabu katika maeneo ama taifa la India, na mmoja wao ambaye alijitokeza ni mbunge wa Juja ambaye ni Francis Munyu, ambaye alisema kwamba ni ukweli yeye ni miongoni mwa wale ambao wana ugonjwa huu na amepata matibabu, na kwa sasa hivi pia nimeweza kuzungumza naye pale bungeni na amesema kwamba tayari amesharejelea kazi zake za kawaida. Kwa hivyo ni swala tu ambalo linastahili kuangaziwa kwa mapana na marefu, na kama tu walivyotuambia baadhi ya viongozi ambao walisimama hapa ni kwamba itabidi taifa lipate kuangazia kwa makini swala hili la ama janga hili la saratani ili wapate kutafuta suluhu, kwani baadhi kando tu na wabunge hawa kuna Wakenya wengi ambao wanatoka taifa hili la Kenya wakienda katika mataifa kama vile India wakijaribu kutafuta suluhu ya ugonjwa huu ambao umeweza kuwasumbua wengi. Na je, ni yapi ambaye yatatendeka hapo awali? Ni mchakato ambao tu utaanza kwa sasa hivi na umeanzishwa nao baadhi ya viongozi ambao wamefika hapa, na iwapo yatatekelezwa na serikali kama Wakenya ambao wataanza kuzungumza, ama iwapo kutakuwa na mjadala wa
kitaifa kuhusu janga hili la saratani, basi wengi watapata kujua. Naibu gavana wa Bomet amesema kuwa yuko tayari kuchapa kazi na ataliongoza kaunti hiyo kwa maombolezi kuhakikisha kwamba yote yameenda sawa kwa sasa hivi, na kurejesha studio kwako Jane na Salim. Naam, shukran sana Kennedy Mureithi akiwa nje ya chumba cha kuhifadhi maiti cha Lit. Tunazidi kufuatilia taarifa hiyo, fariki kwa gavana wa Bomet Joyce Laboso. Hapa katika mtandao wa Twitter, Superman anasema to God we belong and to him is our return. Condolences to the family of the late Governor Laboso, her family and the nation at large. Cancer should indeed be declared a national disaster. Felix Aso anasema Laboso's death has found me at KNH doing a story on cancer. I have been informed that Kenya has 48,000 new cancer cases yearly, while 33,000 deaths are reported yearly as a result of cancer. Na Sakaja Johnson anasema it's been a tough few weeks. We've lost yet another great leader. Rest in peace, Joyce. Alafu kuna mwingine hapa, John Jacob Kiori anasema how many do we lose to cancer? How about poor Kenyans who can't even afford checkups, at least for diagnosis? God help us. Na State House ni taarifa ambayo ilitumwa na Ikulu kutoka hapa Nairobi, nasema I have received the sad news of the passing away of Bomet Governor Dr. Joyce Laboso with utter disbelief. Dr. Laboso was an icon of women leadership in our country. May God grant the family, residents of Bomet and all Kenyans the fortitude to bear the big loss. Huyo ni Rais Uhuru Kenyatta akituma ujumbe wake ama risala za rambirambi kufuatia kifo cha Joyce Laboso. Na Mheshimiwa Amina Abdalla anasema a tragedy brought to you to elective politics. You are like a fish in water and did a great job as MP Sotik. As Governor Bomet, you worked systematically in setting a firm developmental foundation until this tragedy interrupted you. R.I.P. Na Susan huyu anasema oh no, Bomet County Governor Dr. Joyce Laboso is no more. Rest well mama. Na hii ni taarifa ambayo ilitumwa na baraza la magavana, anasema cancer has robbed us. Honorable Dr. Joyce Laboso, Governor Bomet County 036, has passed on. We pray that our good Lord shall comfort the family, relatives and friends of Joyce Laboso. To the council, the gap she leaves is wide. Na Oliver Mathenge anasema as a parliamentary reporter, I interacted with Joyce Laboso often. We also had several conversations when she was preparing to run for governor. She outlined a clear and brilliant vision for Bomet. Her exit is a real blow for Kenya. R.I.P. Na Isaiah Lagara anasema cancer, cancer, cancer. One day he will also die. Go well, Joyce Laboso. Na hapo pia mimi nakubaliana, cancer, cancer, cancer. One day pia hiyo itafariki. Bila shaka ipo siku. Ipo siku. Tumekuwa tukifuatilia taarifa hiyo, kufariki kwa Gavana Joyce Laboso, gavana wa kaunti ya Bomet. Gavana wa pili alichukua nafasi hiyo kutoka Isaac Ruto, aliwania kiti hicho kupitia tiketi ya chama cha Jubilee. Hapo awali alikuwa mbunge wa Sotik, alijitosa katika siasa kufuatia kifo cha dadake Lona Laboso mwaka 2008. Alikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Egerton. Kusoma tu kidogo, katika shule ya upili alikwenda Kaplong na Molo primary schools, shule ya msingi samahani. Shule ya upili alikuwa katika Kenya High School, na mwaka wa 80 na 83 akakwenda katika chuo kikuu cha Kenyatta University ambapo alisomea Ufaransa na akasomea pia lugha ya Kiingereza pamoja na elimu. Na mwaka wa 84 hadi 85 akakwenda katika University of Paul ambayo ilikuwa na hapo alikuwa anasomea Ufaransa zaidi kuendeleza masomo yake. Mwaka 89 hadi 91 akakwenda katika University of Reading UK, Masters Teaching English as Foreign Language. Mwaka 2002 hadi 2006 akakwenda katika chuo kikuu cha Hull huko UK ambapo alifanya PhD in Gender and Language Education. Bila shaka mpenzi mtazamaji, na akiwa kama mbunge wa Sotik katika bunge la kitaifa aliweza kumpanda ngazi na kufikia nafasi ya naibu spika, nafasi ambayo ilipanua zaidi wigo wake uongozi katika mawanda ya kisiasa. Tunaomba tukatize matangazo haya kwa ajili ya kuandalia taarifa zingine zaidi kuhusiana na kifo hicho cha gavana wa kaunti nambari 036
kaunti ya Bomet, Gavana Joyce Laboso ambaye amefariki muda mfupi alasiri hii. Tutakuwa tunarudi na mengi zaidi hapo saa 1, mimi na mwenzangu Jane Ngoire. Kwa sasa endelea kutazama NTV kwa taarifa zaidi. Na kutoka hapa NTV bila shaka tunasema pole sana kwa familia ya Joyce Laboso, ikiwa ni mume, watoto pamoja na wakazi wa kaunti ya Bomet na taifa nzima kwa kupoteza kiongozi huyo, Gavana Joyce Laboso. Kwaheri kwa sasa. Uliniwacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati. Hey, tama zangu zimenikwamia mikononi, labda huu ni mwisho wa dunia. Safiri salama, msalimu Maulana. This is NTV. The world-famous Molfix and saw the difference. Let's see how absorbent Molfix is. Molfix, thanks to its ultra-absorbent particles, can keep more liquid than the other diaper brand, so you can use it comfortably all day long. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix. Nation FM. More music and less talk. Nairobi 96.3, Mombasa 101.5, Meru 93.9.